Gracias.
wapatieni nafasi akina Deborah Hamble wale watapitia hapo. And at this juncture, I want to go back to Sir James. Thank you. Asante sana askofu. Asante sana kila mtu. Naomba Deborah zikiru viko kule nyuma. Kwa hivyo mnaweza toka hivyo tu mitoka, mtaongozwa tu ila tu wale wanatumika hapa. Tukigero kama haha, kulia wanyu sinia, kuna mungu tigeira mele, shio, please, tutigero kama haha, you be blind, you say there, please. Daro ya oja darite ina tu haa kala indikagi uwa kagule naomba tusimame.